Kati swala la ukame katika kaunti hiyo haraka iwezekanavyo, kwani hali si hali. Wakazi wakiwa hatarini kufa njaa kwa kukosa vyakula na maelfu ya mifugo wakiangamia, hali sawia katika kaunti ya Kajiado. Makali ya njaa sasa imefika kiwango cha kutisha kaunti ya Samburu, hali ambayo imemlazimu Gavana Lati Lelelit kuiomba serikali kuu kuingilia kati kuisaidia serikali yake kwa kutuma usaidizi wa vyakula. We committed ourselves to providing relief food in this very difficult time. It's an emergency for the whole country. Samburu is in the alarm stage, and we want to make sure that we rescue our people from the savages of drought. We want to ask the national government, all departments of national government, as directed by the President William Ruto, to coordinate with us as the county government so that we can all play a role in helping our people through this drought. Wakazi wa kaunti hiyo wamo katika hali duni mno, kwani familia nyingi zimeathirika kutokana na makali haya siyobagua, watoto wachanga wakikosa mahitaji muhimu, sasa wakilia serikali ya Rais William Ruto kutuma usaidizi. Tafadhali, ni tunataka tusaidiwe. Tunataka usaidizi sababu watu serikali inafaa kusaidia sisi. Sababu tumekosa chakula na maji. Ile kitu inatuingiza ni jilali. Hizi ng'ombe zitakula wapi? Hali hiyo imeenea katika kaunti ya Kajiado, ambapo maelfu ya mifugo wamekufa njaa, ikikisiwa kwamba wafugaji wengine wampoteza takriban mifugo 50 kutokana na makali hayo ya njaa. Ufugaji wa mifugo ukiwa ni nguzo kuu kwa wakazi wa maeneo hayo, wengi wao wamesalia katika hali ya upweke, wanayo wakiathirika zaidi, kwani wametumwa nyumbani kwa kutolipa karo. Hii kazi ya kiangazi imechukua sasa kama ng'ombe yangu kama 50. Nilikuwa na wasichana ngapi sekondari? Wawili, moja college, na hata hajamaliza. Hizi ng'ombe inakuwa kama ningekuwa nitauza moja, ningekuwa nauza 70, 60, hivyo hiyo bei. Lakini saa hizi sina, shida kubwa sana tuko nazo.